kushtua nini? Ni nini kinakushtua? Una hata aibu? Nini kinakushtua? Makopo mpaka kwenye vyombo vyangu. Unataka nibebe vikombe pia ukapime? Hapana. Siku zote natafuta mwizi kumbe ni wewe. Hapana dadangu mimi sijaiba. Hapana hapana nini? Ujaiba sina kuona huko kwenye vyombo vyangu. Sio ngoona angalia makopo. Makopo na machupa. Machupa ili nipate riziki leo. Hivi vikombe vya plastiki ni machupa? Machupa uyajui wewe? Hapana. This was kuiba, afu mimi sio mwizi dadangu. Ndio maana nimeamua kujijili mimi mwenyewe. Nikaamua kufanya kazi za kuiba. Eh, kelele, naomba utoke. Juzi tu hapa tumeibiwa ndala. Atakuwa ni nani kama sio nyinyi na hiyo mifuko yenu? Dakika 10 nyingi mimi natoka nje ndala hamna. Naomba utoke wewe kaka, nitakupigia kelele za mwizi sasa hivi. Tunakwenda kuomba kazi ya ulinzi. Mwizi mkubwa. Unafurahia maisha unayoishi? Wewe sio mlemavu. Una uwezo wa kufanya kazi yoyote, lakini sio hivi unachokifanya. Kwa hiyo unapenda kumkufuru Mungu? Unaweza kuniambia umekosa kitu chochote kufanya mpaka ukote makopo? Makopo kweli? Makopo? Wewe mtoto wa kiume bana. Wewe mtoto wa kiume Brownie. Bravo. Mimi sio kama napenda kufanya kazi kama hii. Ila nakataa kuajiriwa kwa sababu mabosi wana manyanyaso sana. Alafu wana maneno ya karana machafu. Hivi, unadhani mimi wazazi wangu wangekuwepo, familia yangu yote ingekuwepo, ningepitia hali ngumu kama hii? Sio kama napenda kufanya. Ila hali tu ya kimaisha inanisukumia nifanye vitu kama hivi. Sipendi. Sihitaji. Okay. Nisipofanya kazi, unataka nifanye kazi gani? Wata napo ukuta makopo na jiwareo ni kipata kilo zangu mbili, kilo zangu tano. Era ni ya kwangu. Kuliko kuendelea kufanya kuajiriwa, alafu mda mwingine tunanyanyaswa. Unadhani napenda mimi kuajiriwa? Au sipendi kuwa na kazi nzuri? Napenda. Brown, waswahili wanasema funika kumbe mwana haramu apite. Wewe haijalishwa na manyanyaso na nini. Wewe unachotakiwa kufanya ni kazi tu na kuangalia mshahara wako. Kwani ukivumilia hayo manyanyaso ndani ya mwaka mmoja afu baadaye ukaje ukafungua biashara yako utapungukiwa nini? Wewe mtoto wa kiume umepewa koromeo. Umepewa kifua. Lazima uweze kustahimili kila hali. Na binadamu ndivyo alivyo. Hawezi wote kuwa sawa. Promise. Una baba, una mama, una wazazi wote wawili, una rafiki, una ndugu na una jamaa. Mimi sina. Nipo peke yangu, yani mmoja peke yangu mimi kama mimi. Hakuna mtu wa kunishauri. Hakuna mtu nitaweza nikakaa naye chini nikamwomba ushauri. Hamna. Yani hamna tayari ya kumuita mdogo wangu wala brother, hakuna. Sina. Sina. Yani msimamo mimi yani Ravness naona kama dunia yani imenielemea. Yani naona dunia na watu wake wote ni mabeba katika mgongo wangu. Nikitazama mbele naona giza, nikitazama nyuma naona giza. Sina mwelekeo wowote. Hupaswi kukata tamaa mapema hivyo. Unaweza kuishi maisha yote unayotaka.
ndipo chakuwa na moyo wa uvumilivu. Hayo tunayapitia na muda. Afu maneno yako yananiumiza, usio naongea hivyo. Rafu. Unajua, katika maisha kuna vitu vingi sana. Nakumbuka kuna siku moja babangu aliniambia msimu huu, akaniambia mwanangu, usijaribu kukatatamaa kwenye maisha yako. Haijalishi nikiwepo au nisipokuwepo. Kwa sababu kumbuka umezaliwa peke yako. Hujazaliwa na mtu yeyote. Haijalishi unafanya kazi gani, unafanya nini. Kikubwa pambana na uwe na chako. Ndio maana endelea kupambana ili nije kuwa na changu rafiki. Asante kwa ushauri wako mzuri. Acha mimi nikaendelee na kazi. Nikipata muda mwingine wa kuonana, tutaendelea kupiga story jamani. Naomba uniwie radhi kwa nitakayoongea kama nitakuwa nimekukwaza. La, nimeshindwa kujizuia. Nashindwa kuzificha hisia zangu kwako. Naomba unipe nafasi kwenye moyo wako. Naomba unipe nafasi nibadilishe maisha yako. Sijakuelewa Ramis. Unamaanisha nini kusema hivyo? Yaani bado umeniweka njia pana na shindwa kuelewa. Em jaribu kupita kwenye njia kwa sahihi kuelewa. Nahitaji kuanzisha mahusiano na wewe. Mahusiano gani? Mbona hapa tunahusiana tu fresh mshikaji? Nijua unanielewa. Mbona ninakupenda. Bravo. Hivi unadhani upendo au mapenzi ni jambo rahisi au ni kitu chepesi? Tambua mapenzi yanaendesha dunia, sio kitu kingine. Uwezi wa kurufuka tu ukanipenda ghafla. Alafu mimi sasa hivi nishakwambia, nipo busy sana kutafuta maisha kwa sababu niko na maisha nitaheshimika. Au niko na pesa kila mtu ananiheshimu. Hivi nikichanganya mapenzi kichanganya na pesa, vitu tofauti nitapoteza vyote. Kwa sababu sitaji kuwa na mtu. Na siamini kama Ramnes kama unanipenda kweli. Mimi sijakurupuka Brown. Wala sijafuata pesa kwako. Siko huko kabisa unakofikiria. Nilichogundua, furaha yangu mimi ni wewe. Mimi nahitaji kuwa karibu zaidi na wewe. Mimi wale sijari upo kwenye hali gani. Na hizo pesa, hayo maisha, kwani hatuwezi kuzitafuta tukiwa pamoja? Sikia nikwambie. Mapenzi bila pesa yani. Sio kwa loveness. Mapenzi yana nafasi yake kwangu na hera ina nafasi yake. Mimi nimempenda Brown, sijapenda pesa. Kwani sijaona wanaume wenye hera? Brown, mimi ni mwanamke mzuri sana. Na ninaweza kuwa na mwanaume yote mwenye hera, magari, mwenye maisha mazuri. Kini sijaona, mimi nimekuona wewe. Ravnes, nikwambia kitu kimoja ambacho nitataka ukielewe. Kwa sasa sitaji kuwa na mahusiano. Au kwa sasa sitaji kuwa na. Kwa sababu mimi tu ya kwangu yananishinda.
Nikijaribu kubeba na ya mtu utakuwa mzigo mkubwa sana kwenye maisha. Hivi sina kabisa. Kuna jambo linaniumiza sana moyo wangu. Ni jambo gani tena hilo rafiki yangu? Maana kila siku una jambo. He, hilo ni jipya. Nikushule Mwokota Makopo Brown. Ehe, kafanyaje tena? Ameucheka sana moyo wangu. Yenye mentara aki. Usicheke Tina. Niko serious na maanisha. Kwa hiyo umeniita kwa sababu huo upumbavu wako. Yaani mimi nimekuja hapa nikajua unaongea vitu vya msingi, vitu vya maana, vitu vya kutupatia sisi pesa. Kumbe namzunguzia yule Mwokota Makopo. Mkubwa ya Tina. Wewe ndio unamuona hivyo, lakini wewe hujui kwenye moyo wangu amebeba nafasi gani. Yaani ananichanganya, anivuruga, yaani nakosa raha. Mungu niweke. Na istushi kinachoniumiza zaidi, nimeshamfuata kumweleza hisia zangu. Majibu aliyonipa sikuyategemea kabisa. Sijui ananiona ni mwanamke wa aina gani. Unajua rafiki yangu Agnesi, cha kwanza una akili. Cha pili nimekushusha vyeo. Yaani wewe kuwa na yule Mwokota Makopo kweli? Na huo uzuri wote. Wanaume wamejambo na kibao. Kwa nini yeye? Sio azizi yako yule bwana Loveness. Acha kuniaibisha. Hapa mtaani watakuonaje? Una rangi nzuri. Una kashepu chako mwenyewe. Una mwili mzuri. Una macho mazuri. Una lips nzuri. Una mwili mzuri. Lakini unaenda kutembea na yule Mwokota Makopo? Ah, Loveness mimi sikushauri. Kwanza sipo upande na wewe. Sasa naomba tu achane naye. Mimi wewe nishushe vyeo, nishushe madarasa, haijalishi. Mimi moyo wangu ndio umeshampenda. Loveness utakuwa umerogwa si bure. Kwa nini unamngangania? Ana nini? Kwanza hana pesa. Yule atakulisha nini? Yaani kwa mfano atakulisha nini yule? Atakupeleka wapi yule jamani? Au atampeleka wapi yule? Yaani mimi yule ndio furaha yangu. Yaani nikiwa na mimi nimemaliza. Hivyo vingine vyote sivihitaji. Alafu mimi nilitegemea uchokupa ndio wangu kunisaidia. Siwezi kuwa upande na wewe. Yaani kwa sababu yule yule Mwokota Makopo mimi nikushauri kwa sababu uwe naye. Takuwa sina akili, takuwa nimechanganyikiwa. Mimi siwezi. Wewe tafuta mwanaume wa maana, mimi nitakushauri mambo mazuri kwamba umchune. So aina yule unamchuna nini pale? Hata nikikutuma ukamchuna, mchuma nini? Makopo yake. Na kazi ile haina hata hela. Nikwambie tu shoga yangu. Yule pale anaanza kupata tu asubuhi hela ya asubuhi kunywa chai na mchana basi. 2000 nayo hela. Akipata 2000 na yeye atakupa nini? Atakupa shilingi ngapi? Au mtagana bukubuku. Wewe utakuwa umechanganyikiwa sio bure. Tina huyajui mapenzi wewe. Huyajui mapenzi. Mapenzi gani sio mapenzi hapo? Ila sio kwa Mwokota Makopo bwana wewe Loveness bwana. Acha utoto. Wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Unakwenda kutembea na yule? Mbona masponsa hapo kibao wamejazana kibao? Au unako yani unakutembea na yule? Acha mambo yako bwana. Mimi siwezi kubadilisha moyo wangu. Kula ndizi akati unahitaji mchanga. Yaani ningejua, hata singetia miguu yangu. Nisingetia kabisa ngolangola zangu kwa sababu unaongea mambo ya kipumbavu, mambo ya yani mambo ya kishamba, mambo sijui ni mambo ya Tena usiendelee kuongea na nikwaza. Mimi siwezi kukukwaza rafiki yangu, mimi nakwambia ukweli. Mimi nataka ukae kwenye mstari bwana. Ah, basi naomba uende maana unaona umeshaanza kunichop mood na wewe. Mimi unanifukuza? Ah, nenda tu kwa kweli. Mimi yani naomba uende. Sitaki kugombana na wewe. Naomba uende. Kwa mimi mambo ambayo naongea hapa mambo ya kipumbavu. Tina, shika simu yako nenda mama. Asante, nenda. Mimi nataka kukushauri rafiki yangu, unapotea. Huko unapotaka kwenda sipo. Mimi sitaki niona rafiki yangu anapotea afu mimi nipo tu hivi hivi naangalia. Kweli? Sawa, nimekuelewa. Naomba uondoke. Naenda. Ila naomba ushauri wangu ufanyie kazi. Unapotea. Mwanaume wa aina gani usiokuwa na huruma?
Uni mwanamke aina gani unayemtaka wewe kwenye maisha yako? Niambie basi unataka niweje, vyovyote mimi nipo tayari. Ningekujua kama unapenda. Kusahangu kukumbia kama nakupenda. Mwe ninaongea na wewe baba. Emu ya isi basi maumivu ya apaita mtuto mwane umewenzia. Mwavi ya chubi angu. Mwavi ya chubi angu basi uni maumivu na apaita. Sema basi unataka niweje baba. Unataka niweje. Mini botani unataka niokote Makopo kama wewe. Mwini ungea. Najaribu kukufuta kwenye moyo wangu na shindwa. Na shindwa. Wewe mindu furaha yangu siwezi. Nidanganye tu hata basi nitafika. Ongea chochote basi bro, unavyokaa kimya mimi unaniumiza. Kwani mimi unanichukuliaje yani? Sijui mapenzi, sijui kupenda, unahisi nitakuumiza. Mimi sihitaji chochote kutoka kwako zaidi ya upendo tu yani. Au labda kama una mahusiano yako mengine niambie. Promise. Nilikwambia yote kwa sababu nilikuwa sitaki kuumia. Kwa sababu maumivu ya mapenzi najua. Unajua, ukimwona mtu analia kwa sababu ya kujana maisha. Na desturi yetu sisi ya Kiafrika au ya Tanzania, mwanamke kumfunguza mwanaume. Sio jambo jepesi, jambo gumu sana. Lakini ukaona mwanamke akufikishia hisia zake, ujue kweli anakupenda. Fabulous. Unanipenda kweli. Nakupenda sana.